you know. Aha, basi atimai. Hii wanaita the golden chair, ni picha ya Nigeria ya ajabu, moto bati. Wewe unajua kwa muda mrefu sikuwepo Nigeria kwa kitambo sana kwa sababu mbalimbali. Lakini sasa kwa zamu ya Dr. Kibopile kutoka kule Mbeya, atumai the real voice DJ Mafi mitamboni, sasa nakuletea golden chair. Picha hii ni picha safi kabisa, yenye mafundisho ya, ya kina. Usio ya jua utayajua leo. Jinsi gani watu wanaishi chini ya maagano makubwa kwa ajili ya fedha. Baadaye inakuja kuwa taabu. Ni vizuri urizike na uji wako ama kiporo chako, lakini kuliko mateso na taabu wanazopata matajiri. Usione magari na nyumba za watu ukazifurahia. Ukibebesha hizo nyumba babangu utapata taabu. Wengine wanaishi kwenye nyumba lakini ume nyumba zinaishi ndani yao. Wengine wanaendesha magari kumbe magari yanawaendesha. Sasa usio miongoni mwao. Hii picha nakupa taarifa kamili mambo yajayo ili kabla haja kufikia basi uweze kuepuka, lakini kama umeshaingia kwenye hayo mavituz basi pia picha inaweza kupa njia rahisi ya kuweza kuchomoka hapo ili uweze kutoka salama. Ni mafundisho maalum kabisa kwa njia ya filamu. Hii wanaita the golden chair. The golden chair ni kikosi fulani cha matajiri wakubwa ambao walikuwa wanatumia uchawi kufanikisha maisha. Tumezoea kuita ma Freemasons, lakini Freemason ni kama title kubwa, ila sasa watoto wao ndo kama wengine golden chair, wengine billionaires club, wengine sio nini na kadhalika. Leo tuanzie hapa. Katika nyumba ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Chifu Betu, ambaye Chifu Betu alikuwa chifu wa au msimamizi wa hichi kikosi wanakiita golden chair. Na leo alikuwa amepoteza maisha. Ni nyumbani kwake, lakini kulikuwa kuna chumba chake cha ndani cha siri. Na hapa ndipo mahali ambapo walikuwa wakipeana neno la mwisho la kumwaga chifu ambaye amekufa. Alikuwa tajiri mkubwa sana mzee huyu, lakini alikuwa mchawi. Wanasema Chifu Betu ameshaondoka, tumebaki sisi. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kumwaga. Tuko na imani ya kwamba kifo chake si kifo, bali atakuja kuungana nasi na tutaishi forever. Hichi chama cha Golden Chair ni cha wanaume watupu ndo desturi yao. Kwa miaka zaidi ya 150 walikuwa wakifanya ibada hizi na wanarithishana, lakini lazima umrithishe mtoto wa kiume ndo ashike pale. Lakini Chifu Betu alipokufa hakuwa na mtoto wa kiume. Ilimgharimu gharama kubwa sana ambayo tutakuja kujua baadaye. Akamruhusu binti yake, unamwona alikuwa mwanamke katikati yao. Kwa binti anaitwa Adama. Yeye amerithi nafasi ya baba yake. Wakati ule chifu mpya ndo alikuwa anakuja atakayeshika kiti cha Chifu Ubetu katika siku zote, na kiti cha Golden Chair kinahamishwa kutoka kwenye nyumba ya Chifu Ubetu upelekwa sasa kwa mtu mwingine. Lakini desturi zitaendelea kama kawaida. Kabla ya chifu mpya kurithi nafasi, ilikuwa ni wakati wa kumkaribisha bibi Adama, mtoto wa Ubetu. Your father paid the ultimate price for you to be here. Babako amelipa gharama zote za wewe kuwepo hapa. In 150 years, this brotherhood has stood strong. Anasema kwa miaka 150 sisi kama ndugu tumekuwa na nguvu. Na hajawahi kushiriki mwanamke yoyote katika kusanyiko letu kama hili. Your father loved you so. Kwa baba yako alikupenda mno. So he paid the great price. Kwa sababu hiyo alilipa gharama kubwa sana. To be one of us. Ili wewe upate kuwa miongoni mwetu. Your father. Baba yako. Remains a great man. Hatabaki kuwa mtu mwenye uwezo na nguvu, mtu mzuri. Be honored. Anastahili kuheshimiwa. Never you speak ill of your father. Usizungumze kinyume na baba yako. When in death. Ingawa amekufa, lakini wewe endelea kumzungumzia kama mtu aliye hai. Maana baba yako Chifu Betu anaishi miongoni mwetu. Your father made the sacrifice
so that you will become one of us. Baba yako alitoa sadaka iliyosababisha yokuwa miongoni mwetu. Na sisi tumekukubali na kukupa nafasi na kuzimu imekukubali. Na sasa ni saa ya agano la milele la kukuunganisha katika golden chair. Na kuanzia sasa agano hili halitavunjika kamwe. Kama ilivyokuwa kwa baba yako, ndivyo itakavyokuwa kwako. Urithi wote wa baba yako utakufuata wewe. Basi wale watu wakaanza kunywa damu, wakishia kikombe kipeo kimoja cha damu, ili kumruhusu shetani aseme katikati yao kwamba nini kinachotakiwa sasa binti afanye ili aendelee kukaa katikati yao na kuendelea kurithi utajiri wa babake na ule utajiri uendelee. La sivyo, baba amekufa, utajiri utakufa. Ili utajiri uendelee, inampasa binti abaki katikati yao, atoe sadaka nyingine ili adumu. Sasa ili shetani aje aseme, anasema shetani hana sura, huwa anatumia watu. Kwa shetani anataka aseme na mmoja kati ya watu walioko hapa. Sasa ili aseme, anataka kwanza apewe damu, ndio maana anakunywa damu. Na ile damu itamuunganisha binti katikati yao. Akishaunganishwa, shetani anasema. Mungu anasema na shetani anasema. Shetani anataka atumie mwili wako na Mungu anataka atumie mwili wako. Kazi kwako kuamua ni nani ya kutumie. Matendo yako yanadhihirisha unatumiwa na nani. Ibada zako zinadhihirisha unatumiwa na nani. Basi jibu linatoka kwa shetani pale pale. Mtu mmoja na vaa roho ya shetani anasema una miezi mitatu ya kupata ujauzito. Mwisho siku utakuja hapa. Hiyo mimba yako itakuwa ndio sadaka ya mlango wa kuingilia katika golden chair. Na baada hapo ziko sadaka zingine zitaendelea, lakini sadaka ya kwanza uje na hiyo ujauzito wa miezi mitatu. Tumemaliza. This shall be your father's final resting place. Na hii itakuwa ni after na ni hatua ya mwisho ya kupumzika kwa babako milele. Baada hapo wewe ndio utaanza. You shall have no access to your father's wealth. Paka sasa nasema hauna funguo za kurithi utawala wala mali za babako. Paka hiyo miezi mitatu ipite utoe sadaka kwanza. Manake nini? Biashara zitakwama, mipango itastop, kila kitu kitaenda zero. Atakapotoa sadaka ngoma itaendelea, itarun. Sasa mimba inatusubiri miezi mitatu. Ingezekana kama iko leo nayo basi miimisha zingesonga, lakini kwa sababu mimba inahitaji kusubiriwa miezi mitatu, kwa atastop kwa miezi mitatu kwanza. Baadaye ngoma itaendelea. Hivi ndivyo ilivyo dunia. Wewe tu ndo hujajua bado, kwa sababu utakujishughulisha huko busy tu na mambo mengine. Lakini lazima ujue pia dunia inakwenda pa, chagua utakayemtumikia. Siko hapa kukuambia umfuate Yesu, wala siko hapa kukuambia umfuate shetani. Moyo wako uliko huko huko nenda, kwa sababu lazima kutokee makundi mawili. Moja la shetani, moja la Mungu. Chagua ni yupi anatafaa kuwa upande wako. Mimi sikuchagulii. It's up to you my brother. Ibada ilikuwa inafanyika kwenye nyumba kubwa kabisa ya kitajiri, mjengo wa kufa mtu. Sasa wanatoka ibadani. Jengo ambalo lina fensi kubwa, afu garden safi. Nyumba ambayo ilikuwa ni mali bwana chifu Ubetu. So kila mijengo mikubwa na yona uko mjini na imezea mate, mingine ni kuzimu tayari. Wakitoka mpige sute zao kali, magari makala wanapita hivi. Haya unasema hese, na mimi natamani. Ridhika na mali ulipo. Basi wakati ule kikosi kizima kilikuwa kinatoka kikosi kazi. Kwa mbali kule, huyu binti unamuita Dama ni mtoto wa kwanza wa pekee wa Mr. Chief. Mtoto wa kwanza wa kike, hana mtoto wa kiume. Ana mtoto mmoja tu ambaye ana watoto wawili wa kike. Wa kwanza ni Adama, wa pili anaitwa Victoria. Sasa Adama ameshaolewa na mume wake anaishi naye hapa nyumbani. Na Levango nyupi ni mama mke wa marehemu, wanamuita Chief Betu. Nyuma kabisa kule kuna binti ambaye ni mjakazi. Kwa katika nyumba wanaishi kama watu watano hivi.
mwanaume mmoja ambaye ndo kaoa binti wa kwanza. Basi bibi anaosindikiza machifu hawa, klabu ya matajiri, the golden chair, matajiri wakubwa na miliki majengo, makampuni, manini, wengine ni viongozi wakubwa wa serikali, lakini wana chama chao, wanafanya mambo yao. So kanisani waende wanaenda. Misikitini pia wapo. Lakini ni zuga tu watu wasiojue, ila kuna mahali wanakutana kufanya yao. Basi ilipita hiyo. Na sasa binti zoezi lake ni rahisi mno. Ujauzito tu na tayari na mume, ilikuwa ni jambo rahisi sana. Shetani huanza na mambo magumu. Anaanza na vitu vidogo vidogo, leta njiwa. Wewe peleka tu. Kuna siku tampeleka baba, penda usipende. Mambo yalikuwa hivi. Sasa leo ndio ilikuwa siku wamejitegea vizuri. Wakina mama wanajua kwamba leo hii afe kifa afe beki, lazima tu nachokitaka nikipate. Alijiandaa vizuri kwa ajili ya mumewe. Mume wake anaitwa Mr. George. George ndo huyu jamaa anaishi hapa. What happened? Anamuliza sweet, nini shida? Mbona sikuelewi? Definitely a phone call from you. Eh? Nakupigia simu upokee, kumbe mama kashavaliwa na liroho. I've put a call across. Eh, yani hapo kuna liroho limemvaa. Hey, upokee simu kama kamata. Eh? Jamaa anajua ni kawaida. Umekucha. Anataka afanikishe hiyo sadaka haraka iwezekanavyo. Haya. Nini akashangalia mama nini, mbona fujo? Hizi konfujudo karate za nini sasa? Ghafla George akashangaa, kicha kikinaruka. Kaanza piga kelele. Pale pale kafetuka. Ala. Yamana anajishangaa. Anapiga ukunga, alafu anajishangaa. Yaani akili inaruka inarudi, inaruka inarudi. Akatoka nje babako anakimbia. Adam anashangaa. Nini kimetokea? Hey, kabidi amfuate. Yeah. Ah! Umekucha. Mama mko anashangaa kuna nini? Mbona mko anapiga ukunga na dume letu la pekee hapa nyumbani? Hey! Ah, mama kaona ngoja niunge. Ah! Shemeji, shemeji, mkwe, la. Maskini ya Mungu George amemkuta. Kashirika na mwanamke wa kuzimu. Ni mke wake wa ndoa. Kuna nini mbemi sijui? Yes, tumpeleke hospitali sasa, tupige simu polisi, hospitali, sema pana. Hii issue sio hospitali. Hii issue binti anajua sio hospitali. So kila issue ni hospitali. Halo. Mwisho. Alidondoka jamaa. Akazimia. Zoezi lilikuwa zoezi rahisi mno, lakini utekelezaji wake umeleta kizaza. Kwa nini George amepata uchizi kutokutimiliza kazi ambayo binti alikuwa amepewa kutoka kule Golden Chair, ili kumiliki utajiri wa babake na kuendeleza mali za baba yake? Kuna shida gani hapo? Wakati kuzimu inapambana sawa sawa na kutafuta maslahi yake duniani, kanisa la Mungu lipo pia na watu wa Mungu wapo, wanapambana vile vile utukufu wa Mungu pate kutawala dunia. Kwa tuna mapambano yasiyoisha na hata kayaishe. Eh bwana, basi wanamtazama jamaa amezimika pale chini. Sijui itakuwaje. Alijiuliza maswali kadhaa baada ya tukio lile, kwa sababu wakati ule ana shauku kubwa utajiri uliowachwa na babake usipotee. Akiwa ni binti wa kwanza wa familia, ana dhamana kubwa. 3 months. Anakumbuka maneno yale. Una miezi mitatu. By your husband. Uhakikishe umepata ujauzito baadaye. If it is confirmed that indeed. Utakapotambua kwamba una ujauzito, uje sasa ili tuweze kutoa sadaka. Na ujauzito unatakiwa utimize miezi mitatu. Kwa mzunguko wa kina dada unajua, kwa anapambana hakikisha huu mwezi usije ukapita, maana ukipita hizi siku zikipita, shughuli inayokuja atasubiri tena mwezi mwingine. Atafeli, lazima afeli. Ilimuumiza kichwa.
kuna saa George anachanganyikiwa, kuna saa anakuwa mzima. Anakuwa mzima tu pale anapozungumza mambo ya kawaida. Wakifikia tu swala la mambo. Hey. Ya mwana mke wangu, una shida gani, mbona ulali? Kapona? Ha? Nini shida? Ah, akaona basi ina shida, sasa mambo yamekaa vizuri. Wakianza tu. Kumekucha. Kumekucha. Baba. Ase, Adama alikoma. Hapo nipo shughuli inapoanzia. Tenda sambamba tuko poa, hiyo hapo ni episode ya kwanza kabisa katika kitu nakita Golden Chair. Acha nikukaribisha katika episode ya pili tuweze kuona mambo yanavyozidi kwenda kuwa. This is Nollywood Pictures.